Ujumbe wangu kufikie siku zinakwenda sije ukajutia baadaye hey utaniambiaje kama nampenda Mungu ambaye hujawahi kumuona macho kwa macho wakati unachukia ndugu yako ya kalebo tena yule mnajangia nje ya moja ya wokovu kiongozi wa kanisa unatufundisha upendo sasa habari za choki zatoka wapi moyoni mwako kanisa si ya kwako wala yangu mimi na Mungu peke yake ilo uliamini tukiwa kanisani kweli wene mhubiri ila nje ya kanisa la mchanganyiko kila mtu atavuna kile alichokipanda Mwenyezi Mungu siku zote hamtupi mja wake hata kama nasema hivi nala perfect zaidi yao ila namomba Mungu nilinde kuwa kama wao nayo yaona kwa watoto wa Mungu yananizingua sana Mungu baba tuwezeshe tuwe tofauti na ya dunia sana ushauriwa bako baba ushauriwa bako baba ushauriwa bako mama ushauriwa kwa sisi sote Baba, niweke niwe tofauti na dunia hii Mashauri yangu yende kwa wa baba Mashauri yangu yende kwa wa mama Mashauri yangu yende kwa vijana Tupendane, pendo, pendo Tupendane, pendo, pendo Kwa nini tuchukiane Mashauri, mashauri Iwafikie waze wa kanisa Mashauri, mashauri, ifikie vyumba vya maombi Mashauri, mashauri, iwafikie waze wa kanisa Ninayo yaona, kwa watoto wa Mungu yananizingua sana Mungu baba tuwezeshe, tuwe tofauti na ya dunia sana Ushauri wangu, bako baba Ushauri wangu, bako baba Ushauri wangu, bako mama Ushauri wangu, kwa sisi sote Mwenyezi Mungu ni umoja, ya nini sasa twagombana Tuungane kwa pamoja, tuzidi momba Mungu wana Yeye ndo anaga ubaguzi wa dini kabila Ya nini sote sasa tunakombana Tunakombana